Yani kwa jinsi ulivyotulia hivi, mimi na Yesu nanisikia vizuri sana. Na mimi nilikuwa najua kwamba ni kiziwi, kumbe mtoto wa mtu kumbe sio kiziwi, maskini wa Mungu. Mimi ninakupenda. Nataka nikuoe, nikuweke ndani. Ukae utulie. Siko kuchezea kama wajinga wengine wanataka kuchezea. Mimi naamini kwamba wewe utakuwa mshale. Unaongea na mimi? Unasema nataka nikuoe, nataka nikuoe. Haina shida, mimi niko tayari. Utakuwa umenisaidia. Mimi mwenyewe hicho kitu nakitamani siku nyingi sana. Unasema kweli? Haina shida, haina shida. Utakuwa umenisaidia. Yaani wewe una huruma, una moyo wa pekee yako. Haina shida, mimi niko tayari. Kwa hiyo umekubali? Nimekubali, niko tayari, haina shida. Usiniambie. Yaani moyo wangu umelipuka ghafla. Unadonia huruma kumbe basi. Haina shida, mimi niko tayari. Sina tatizo. Yaani kwa jinsi ulivyonijibu moyo wangu umelipuka, umetetemeka. Unisikie napokea wewe na kwa kiziwi. Nakwambia nimekubali. A few moments later. Safi tu. Unaumwa? Pole, unaumwa nini? Siumwi. Malaria. Maskini. Ameana neti. Huyu ndio. Huyu ni shemeji yako ambaye nilikwambia kwamba anakuja kukuona. Bwana, huyu shemeji yako. Kitu chenzi. Naona ni shemeji zake. Ah, ndo huyu mchumba aliyosema unanitafutia. Mzuri, nimempenda. Wewe mzuri, mweupe mwenyewe. Mimi shemela wako, yani shemela, mimi shemela. Huyu ni shemeji yako ambaye anakuja, mimi nikwambia kwamba anakuja kukuona hapa. Kwa hiyo hapa ni shemeji yako. Ah, haina shida. Mimi niko single, niko mwenyewe. Sijaolewa wala sina mpenzi. Ah, baba, nini tena mbona tunipashao? Ah, haina shida. Tutapendana, tutaishi. Sasa kuna vipi shemela wako rafiki? Huyu shemeji yako nimekwambia kwamba nimekuja kwamba ili kwamba uwe umuone. Ah, sawa. Huyu kama nilivyokuelezea, kijana wa Paptaji anasaidia kwa kuchota maji. Sasa aliniambia atanitafutia mchumba. Baba, ipi ndio bashao? Twende basi ndani tukaongea. Tukibaliza maongezi huyu anakupigia simu, anakuita uje. Kwa mimi sasa. Baadaye tunachota baadaye bwana. Mimi nitamaji tena.